Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni katika channel ya Dimo TV, channel ambayo inakusogezea karibu yako wewe maswala yanayohusu tiba za asili au mafunzo ya tiba za asili. Ikiwa kama ni mara yako ya kwanza kwa kuweza kushiriki katika channel yetu hii, na kusihi sana sana usisahau kusubscribe ili uweze kupata notification itakayokuwa ikikupa taarifa iwapo tutakapokuwa tukiupload video zetu, basi ukapatiwa ujumbe. Na vile vile pia usisahau kulike, kucomment pamoja na kushare video zetu. Lengo na makusudio tupate jumuiya kubwa itakayoweza kushiriki katika mafunzo ya tiba za asili ndani ya channel yetu hii ya Dimo TV. Kuna baadhi ya wadau ambao wamependekeza kwamba nitoe faida ya dawa ambayo inaitwa kiapo. Sawa, na mtanuia radhi kidogo kwa sababu sipo nayo mkononi, ila ni dawa ambayo ninayo kwa wingi. Tukitaji hata sado nzima, kitaka hata nusu ndo utaipata hii dawa. Sawa, mtanuia radhi kwa kutokuonyesheni hii dawa, ila ni dawa maarufu sana kiapo. Nitatolea ufafanuzi juu ya hii kiapo. Kwa jina lingine wanaita mwavi. Sawa, sasa kuna watu walitaka kuifahamu kwa undani, kwa hiyo nikaona nisiwanyime haki ya watazamaji wangu niweze kuifafanua kimuhtasari au aidha hata kiundani zaidi ili tupate kuifahamu. Hii dawa ina majina mawili maarufu, kiapo au mwavi. Hili jina la kiapo linafahamika sana katika kanda za ziwa, katika kanda za magharibi huko, bimaana Usukumani, kama nikizungumzia Mwanza, kizungumzia Shinyanga, maona, na ukanda wa Kagera, Bukoba, Mara huko, vile vile Sumbawanga, Tabora, Kigoma, ni dawa ambayo inafahamika kwa jina la kiapo. Sio tumeelewana? Ila ukija katika kanda za pwani huko, Dar es Salaam, Mtwara, Tanga, na kivuka pia na ngambo ya wenzetu kule Zanzibar, basi wanafahamu kwa jina la mwavi. Sawa, inafahamika kwa jina la nini? Kwa jina la mwavi. Hii ni dawa aina moja, ila ni miti ambayo inatoka katika sehemu tofauti tofauti. Kiapo kinatoka ukanda wa huko, na kiapo hicho hicho kinatoka ukanda wa pwani, na ndio hiyo hiyo dawa ambayo inaitwa mwavi. Ila sasa ukikutana na mwavi wa ukanda wa pwani, hauna nguvu kubwa sana. Yaani hii dawa haina nguvu kubwa sana kama kiapo ambacho kinatoka ukanda wa ziwa au ukanda uko wa magharibi. Hapo ndo tofauti wake. Sio tumeelewana? Kwa sababu kiapo cha ukanda wa tuseme labda kiapo kinachotoka mkoa wa Kigoma ni kiapo ambacho ukikinusa kinapalia. Sio tumeelewana? Ni tofauti na dawa ambayo inayotengenezwa huku, kama imetoka Lindi, imetoka Mtwara au imetoka pwani hapa Dar es Salaam au Tanga, ukiinusa yenyewe haipali, imepoa tu kawaida. Kwa hiyo cha kwanza nakusihi kwamba kama utahitajia kutumia kiapo, basi tumia kiapo kinachotoka ukanda wa magharibi. Sawa, kama ni Tabora au Kigoma, ndicho kiapo ambacho kilichokuwa kina nguvu sana sana. Na katika mti wote ule ambao unatumika katika masuala ya tiba za asili, fahamu kuna vitu kama vitatu mpaka vine vinavyochukuliwa katika huo mti. Kuna faida ya majani katika mti. Alafu kuna faida ya magome, yani vile vitu vinavyotoka katika ule mti unaozunguka ule, vile vitu vinavyochukuliwa vile yale magome, yani kubangua. Alafu kuna faida nyingine ya mizizi. Sasa kiapo asilimia kubwa sana huwa kinachochukuliwa sio cha mizizi sana. Cha mizizi kina kazi yake. Ila kiapo sasa kinachochukuliwa ni kiapo cha magome. Yale magome yake yale wanayobangua yanayotoka pembezoni mwa mti, yale ndiyo yanayotumika sana katika shughuli zetu hizi za tiba. Kwa lugha nyepesi ambayo ni lugha ya Kiswahili, kwa sisi Manyema tunasema kwamba hichi kinaitwa kishinda wachawi. Ni dawa ambayo ilishindwa na wachawi. Kwa nini ilishindwa na wachawi? Kwa sababu ni dawa inayoua uchawi.
hii ndio faida yake kubwa sana. Faida ya kiapo, fahamu, faida ya kiapo ni kwa sababu ya kuua uchawi, ila hairuhusiwi kuitumia katika kunywa. Ukiitumia katika kunywa ni sumu, kwa sababu itakufanya uharishe, kutapika na huenda hata ukapoteza maisha yako. Kwa hiyo nakusihi sana, ni dawa, asikudanganye mtu ukaichukua ukaitumia kwa kunywa. Kiapo, usinywe, tahadhari nakupa. Naijua kiundani sana. Hii inatumika katika kujifusha, hii inatumika katika kumwagia mwagia, inatumika katika kuoga, inatumika paka. Kwa hiyo nakusihi sana hii dawa, kwamba usidanganyike kwa kuweza kuitumia katika matumizi ya kunywa. Sawa? Si nzuri sana katika kunywa hii dawa ambayo inaitwa kiapo. Isipokuwa hii dawa ya kiapo matumizi yake makubwa ni kwa kuoga, kujipaka, kumwagia sehemu ambapo unapohisi labda kuna mwathiriko wa tatizo la kichawi. Kwa itumie hii dawa kwa ajili ya kuondosha uchawi. Kwa faida kubwa ya kiapo ni kuweza kuondosha uchawi. Aidha iwe uchawi huo upo katika mwili, au aidha uchawi huo umefukiwa katika eneo la makazi, eneo la biashara. Sawa? Kwa hiyo hii ndiyo faida kubwa ya kiapo. Ingawa kwamba inakuwa ina faida mbalimbali, lakini kipaumbele zaidi jua hii dawa katika faida mojawapo basi ni kwa kuweza kuondosha uchawi. Ndio maana hii dawa ikaitwa kishinda wachawi. Hii dawa ndio maana ikaitwa kiapo. Sawa? Ndio maana hii dawa ikaitwa mwavi. Kila neno hapo au kila jina au kila tamko linakuwa lina maana yake. Sawa? Ila libebe somo hili kwamba ni dawa ambayo inaitwa kishinda wachawi. Kwa ukienda hata sokoni, kwa mfano labda upo katika mkoa wa Kigoma, ukienda katika soko lolote la dawa, umenelewa, kifika katika dawa, wewe mwambie tu mtu nataka kishinda wachawi, basi atakupa dawa ambayo inaitwa kiapo. Ni dawa ambayo mimi mwenyewe binafsi ninaitumia sana sana katika mambo yangu mbalimbali, na inanipa matokeo, kwa sababu ni dawa ambayo nimerithishwa nayo toka enzi za babu zangu huko nyuma waliokuwa wakifanya shughuli, wamenifunza katika hiyo dawa kwa kina sana. Isipokuwa sasa inakuwa ina njia mbalimbali, yani inakuwa ina taratibu ya kuitumia katika mifumo mbalimbali. Kwa hiyo unaweza kawa ukapewa katika mfumo mwingine tofauti na huu ambao mimi nakueleza labda kumwagia mwagia. Ila inakuwa shughuli yake ni ile ile moja ya kuua uchawi. Kwa hiyo kuna namna nyingine unaweza kachukua hii dawa ukaweka katika chungu, kuna namna ya kuvunja ubaya katika mji. Sawa? Sasa hayo ni mafunzo ambayo pia nitakuwa nikielezea katika group, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo nitabidi vya siri sana nitavizungumza katika group. Kwa kama unahitaji sasa ujue uganga kiundani, basi njoo katika group. Aidha tiba za kitabu, bimaana tiba za Kiarabu, au tiba za asili za mitishamba, njoo katika group langu la Dimo TV, au nitafute private WhatsApp, basi tutapata kuzungumza mengi na nitakuelekeza mambo mbalimbali. Ila mchango wangu mimi wa kujiunga katika hilo group ni shilingi 20,000 tu. Sawa? Kwa utatuma namba yako ya simu, tuma na kiambatanishi cha thamani ya pesa ya Kitanzania 20,000, upate kujifunza mambo mbalimbali yanayohusu tiba za asili. Kwa hiyo somo hili ni maalum sana ambalo nimelileta kwa ajili ya mashabiki zangu, wafuatiliaji wangu, wakasema hebu tupe faida ya kiapo. Sawa? Ingawa dawa hii nishaizungumza sana katika madarasa yangu ya nyuma, na vile vile tujitahidi tusishie darasa za juu, labda darasa nitakayoposti leo unaishia hapo hapo. Huku chini kuna darasa nyingi sana. Kuingia katika page yangu au katika channel ya Dimo TV utakuta kuna madarasa mengi sana. Hapo utapata kujifunza. Na uzuri wa channel yetu hii, tumeweka wazi mambo mbalimbali. Hatujayafumba fumba wala kuyaficha ficha. Tumeweka wazi. Na ni vitu ambavyo ukivichukua na ukavifanyia kazi, vitakupa matokeo yaliyokuwa mazuri, mazuri, mazuri sana. Kwa jitahidi katika miongoni mwa dawa ya kuondosha uchawi, basi usikose dawa hii ambayo inaitwa kiapo au mwavi. Kama kuna mahala ambapo hujaelewa na unahitaji kueleweshwa zaidi, basi wacha komenti yako hapo chini. Au vile vile unaweza ukanitafuta WhatsApp, namba yangu ya WhatsApp iko hapo ambayo ni 0714927098. Utapata kuuliza mambo mengi, na kama unahitaji hizi dawa basi nitakutumia mahala kokote ambapo ulipo. Na kama labda
una msongo wa matatizo ambayo yanakuandama ya muda mrefu, kama utakuwa unahitaji visomo vya dua, tiba za maradhi, basi wasiliana na mimi. Namba zangu zipo katika sehemu ya description na katika screen hapa namba zangu pia zinapita. Anayekuletea darasa hili si mwingine, ni mie wako Maalimu Kombo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.